ili nikaweze kuwaletea neno la Mungu. Neno letu kama tulivyotangulia kusoma linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 15, na kwa sababu dada yetu Sharon alitusomea vizuri sitarudia, nitaenda tu nikipeana maelezo. Kulikuwa na karamu ya Wayahudi pale Yerusalemu karibu na kisima cha Bethsaida. Na hapo katika hicho kisima tunaambiwa kulikuwa na walemavu wa kila aina. Kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, na kulikuwa na watu waliopooza. Katika kikundi kile kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa pale kipindi cha miaka 38. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomuona akilala pale akamuuliza, "Je, unataka kuwa mzima?" Tukisoma Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amejua huyu mtu amekaa pale hiyo miaka yote, miaka 38. Lakini alipokuja swali lake alilokutangulia kumuuliza ni kama anataka kuwa mzima. Jibu la huyu mtu alipoulizwa alianza kujitetea akisema ya kwamba yeye hana mtu wa kumsaidia maji yanapotibuliwa, kwa sababu kulikuwa na wakati malaika wa Mungu alikuwa anashuka anatibua yale maji, ndio posa yule mgonjwa wa kwanza atatangulia kuingia katika kile kisima anapokea uponyaji. Kwa hivyo huyo alianza kujitetea na kusema, sina mtu wa kunisaidia maji yanapotibuliwa, wakati najaribu kuingia maji yanapotibuliwa mtu mwingine anaingia mbele yangu. Kama tu huyu mtu angejua anayemuuliza ni nani, angejibu kwa haraka aseme ndio nataka kuwa mzima, kwa sababu alikaa pale miaka mingi sana. Na sisi wa Kristo pia tuko na ulemavu wa kila aina. Lakini jioni hii ya leo Yesu anatuuliza kama tunataka kuwa wazima. Na jibu langu ama jibu lako sijui ni nini jioni hii ya leo. Pengine umekuwa mgonjwa muda mrefu, una amani, ama ni jambo fulani umeombea kwa muda mrefu. Yesu anakuuliza, je, unataka kuwa mzima? Kama utatambua anayekuuliza ni Yesu, kwa haraka jibu lako liwe ndio, upate nafuu ama upate uponyaji. Ulemavu unaweza kuwa wa kiroho ama wa kimwili. Huyu mtu yetu naona alikuwa na ulemavu wa kimwili, lakini utapata wengi wetu wa Kristo wa leo tuko na ulemavu wa kila aina. Tuko na ulemavu wa kimwili ama labda tuko na ulemavu fulani wa kiroho. Jioni ya leo Mungu anatuuliza kama tunataka kuwa wazima. Tuache kujitetea au kujieleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu amekuja akiwa na jibu lako liwe ndio, upate nafuu ama upate uponyaji lako. Kwa hivyo anapokuuliza unataka kuwa mzima, usianze kujieleza, usianze kujitetea, pengine nimepitia shida nyingi, nimekuwa nikifanya hivi. Hapana. Jibu lako liwe ndio, ili ukaweze kupokea lile jibu ambalo Mungu amekuja nalo jioni hii ya leo. Ukisoma mstari wa 8 tunaona ya kwamba Yesu akamwambia yule mtu, inuka, chukua godoro lako uende. Na mara moja huyu mtu alipoambiwa hivyo, aliamka akachukua godoro lake. Jioni ya leo Yesu ananena nawe. Pia na wewe, amka uende. Toka kwa hali ya kunungunika, toka kwa hali ya kulia, toka kwa hali yoyote ulio nayo, uchukue godoro lako uende, kwa sababu Mungu amenena na wewe. Amekwambia inuka uende. Inuka ukafanye jinsi anavyokuambia, ukapate kufanya hivyo. Ukisoma mstari wa 9 utaona huyu mtu aliponywa siku ya Sabato. Hii ilikuwa ni kinyume na sheria za Wayahudi. Viongozi wa Wayahudi walipoona huyu mtu aliponywa siku ya Sabato, walishangaa ni nani amefanya mambo haya. Wakamuuliza, ni nani alikwambia ubebe godoro lako uende? Hufai kufanya jambo kama hili siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo, mara nyingi unaweza kuwa unapitia jambo fulani na huna mtu wa kukusaidia. Si eti watu hawako ambao wanaweza kukusaidia. Watu wako, lakini hakuna mwenye anaguswa kuja kukusaidia katika ile hali unayopitia. Lakini ukipokea muujiza, kila mtu atataka kujua alipataje huu muujiza.
Pengine ni jambo umekuwa ukiliombea, pengine umekuwa na mtoto kwa nyumba amekuwa akikusumbua na ugonjwa fulani, umekuwa ukimwombea, umekuwa ukizunguka na mahospitalini. Hakuna hata jirani anakuja kukuuliza mtoto ako na shida gani akusaidie. Lakini siku atapata yule mtoto atapata uponyaji ama siku muujiza wako utatokea, kila mtu atataka kujua vilifanyika aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi huyu mtu alipochukua godoro lake, Wayahudi walitaka kujua ni nani alimwambia afanye hivyo, hasa ikiwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa Wayahudi wamekuwa wakimwona huyu mtu akiwa katika ile hali hiyo miaka yote, na hawakusumbuka kumsaidia hata siku moja. Vile ilikuwa kawaida maji lazima malaika ashuke aje atibue yale maji, ndiposa yule mtu aweze kuingia. Wamekuwa wakimwona huyu mtu hakuwa na mtu wa kumsaidia kuingia katika kile kisima ili akaweze kupokea uponyaji. Lakini leo amepokea uponyaji wake, wanataka kujua ni nani. Hata hawashukuru Mungu kwa ajili ya huu uponyaji. Wanataka kujua ni nani amevunja sheria ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi hata na wewe unaweza kuwa umekuwa ukipitia jambo fulani, lakini wakati utafaulu, maadui watataka kujua alifaulu aje. Tulifikiria labda hata faulu, alifaulu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawajibu, aliyeniponya aliniambia nibebe godoro langu niende. Wakataka kujua ni nani, lakini huyu mtu hakumjua Yesu. Na Yesu alipomponya alipotelea katikati ya umati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajenda ya Yesu ilikuwa ni moja jioni hiyo, ya kwamba aponye huyu mtu kisha ajiendee zake. Na huyu mtu hakuwa amejuana na Yesu. Si lazima ujuane na huyu Yesu ili akaweze kukutana na mahitaji yako. Akitaka kukutendea chenye ametaka kukutendea, atakutendea na hakuna kitu kitamzuia. Na hata kuja kwa ile njia ambayo tunamtarajia ya kwamba atakuja nayo. Huyu mtu alikuwa anatarajia Yesu wakati atakuja, malaika atashuka, yale maji yatibuliwe. Then step ya kwanza ni yeye ainuke, aingie katika kila kisima ili akaweze kupokea uponyaji. Lakini Yesu hakuja na hiyo njia. Yesu alikuja na swali akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Na huyu mtu akaanza kujitetea. Kwa hivyo jioni ya leo tusiwe watu wa kujitetea, tusiwe watu wa kunungunika, tusiwe watu wa kulialia, tusiwe watu wa kulalamika. Tunapoulizwa jioni hii ya leo kama tunataka kuwa wazima, hebu tukaweze kujibu jinsi inavyotakikana tujibu, ili tukaweze kupokea ule uponyaji wetu. Yesu atakuja na njia ambayo sitarajii. Pengine umekuwa ukiombea upate kitu fulani. Tuseme umekuwa ukiomba Mungu akubariki na gari. Si lazima ije physical gari yenyewe. Mungu anaweza kuja na njia nyingine akupatie pesa ambazo zinatosha kununua ile gari. Huyu mtu alikuwa anatarajia malaika lazima ashuke. So alikuwa na masharti. Imani yake ilikuwa na masharti. Lazima malaika ashuke, atibue yale maji ndio niweze kupata uponyaji wangu. Na ndiposa alipoulizwa swali alianza kubabaika, akaanza kujitetea. Unapotaabika au kuteseka, watu huwa hawana shughuli na wewe. Lakini unapofanikiwa, kila mtu atataka kujua umefanikiwa aje. Wengine watadhania mambo mabaya juu yako. Unaweza ambiwa na wengine hata labda umejiunga na devil worshiping, ndiposa unaonekana umefanikiwa. Na kumbe ni maombi yako ambayo umekuwa ukiomba Mungu amefanya nini? Amekuja kwa wakati wake na akaweza kukubariki. Ingekuwa vema hawa watu washerekee uponyaji wa huyu mtu. Maana wanajua ameteseka miaka mingi na hakuna mmoja wao alimsaidia. Lakini sasa tunaona wanalalamika. Wanalalamikia nini? Wanalalamika eti kwa sababu sheria ya Wayahudi imevunjwa. Sheria ya kuponya mtu na siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo nasi leo. Mtu akipata shida, hatuna msaada wa kumpa, lakini akifanikiwa, pia hiyo inakuwa ni shida kwetu. Tuombe Mungu atusamehe. Wakati tunaona wengine wakitaabika, tukaweze kuwa watu wa msaada badala watu wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu baadaye alipatana na yule mtu hekaluni. Akamwambia asitende dhambi tena, asije akapatwa na jambo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonywa ya kwamba Mungu anapotutendea muujiza fulani,
Mungu anapotenda jambo fulani katika maisha yetu, tujihadhari tusije tukatenda dhambi. Maana tunapotenda dhambi, tunaweza patwa na janga kubwa kuliko lile ambalo tulikuwa tunapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akaenda akawaambia Wayahudi ni Yesu aliyemponya. Je, wewe Yesu anapokutendea jambo, unashuhudia wema wake ama unanyamaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokutendea jambo, unaenda ukishuhudia yale Mungu ametenda ama unanyamaza? Ni vyema tushuhudie yale Mungu ametutendea ili sifa na utukufu zimrudie yeye. Tusinyamaze kwa sababu Mungu anapotutendea mambo fulani, tuwe watu wa kushuhudia yale Mungu ambayo ametenda. Na katika hii hali ya kushuhudia, utamuinua mwingine ambaye alikuwa ameshushwa chini. Utamtia moyo mwingine ambaye pengine amekuwa akipitia hali kama yako. Lakini atakaposikia ukishuhudia ya kwamba Mungu alinitendia hili na hili na nikapita mahali fulani, hata yule mtu ambaye anapitia jambo kama hilo, naye atasikia kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote Yesu alikuwa akienda, alikuwa anaponya watu wengi. Lakini hapa alikuwa na haja na mtu mmoja. Aliponya mtu mmoja ambaye alikuwa ametamani muujiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali Yesu alipokuwa akipita, alikuwa anaponya watu wengi. Lakini tunasoma katika Biblia hii siku aliponya tu mtu mmoja. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu alikuwa ametamani sana muujiza. Alikuwa anatamani sana apate nguvu ya kusimama, aingie katika kile kisima wakati maji yalikuwa yanatibuliwa. Lakini hakuwa anafanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa anajiweza. Kwa hivyo jioni hii ya leo, Mungu amekuja na agenda moja. Amekuja na agenda moja kwa ajili yako. Amekuja kukutana na hilo hitaji lako ambalo umesumbuka nalo muda mrefu. Amekuja kukuponya jioni hii ya leo. Amekuja kukuambia ujituke godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine jioni hii mimi ama wewe ndiye huyo mtu Yesu anataka kuponya. Je, uko tayari kupokea muujiza wako? Sijui kwa nini Yesu aliuliza huyu mtu kama anataka kuwa mzima. Kusema kweli, hakuna mwenye angependa kukaa au kulemaa ama kupooza miaka hiyo yote. Alafu tena Yesu akuje na swali la kuuliza, je, unataka kuwa mzima? Bila shaka huyu mtu alikuwa anatarajia sana apone. Ni uwezo hakuwa nao wa kusimama na kuingia katika kile kisima kwa wakati unaofaa. Nafikiri hatupaswi kusumbuka na swali la Yesu, ila jibu la huyu mtu. Katika Biblia tunapatana na watu wengi ambao hawana imani. Utapata ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 26, na Mathayo tena mlango wa 14 mstari wa 31, na Mathayo tena mlango wa 16 mstari wa 8, na hata Marko mlango wa 9 mstari wa 19. Utaona watu wengi ambao hawakuwa na imani. Huyu mtu yeye alikuwa na imani, lakini imani yake ilikuwa na masharti. Kama nilivyotangulia kuambia, kulingana na imani yake hangepona kabla haya masharti yafanyike. Ili haya yaweze kutimia, yeye kulingana na imani yake lazima kisima ama maji yatibuliwe na malaika. Na hivyo ndio ilikuwa. Ilipokuwa inafanyika hivyo, mtu mmoja yule ataamka aingie, alikuwa anapokea ule uponyaji. Jambo lingine la pili, ilikuwa lazima aingie ndani ya kile kisima. Maji yatakapotibuliwa lazima ainuke aingie ndani. Lakini Yesu yeye hakuja na hayo masharti kama ambavyo nimetangulia kuambia. Yesu alikuja na swali. So si vile huyu mtu alikuwa anatarajia. Na bila shaka ndiposa alianza kusumbuka akijitetea ama akijieleza, sina mtu wa kunisaidia wakati maji yanatibuliwa, sina uwezo wa kuinuka niingie, kwa sababu hakutarajia Yesu atakuja na swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kuwa pia wewe uko na masharti umemwekea Yesu. Kumbuka hajalishwi na masharti yako. Akiamua kukutembelea jioni ya leo, atakuja na ile njia anataka kukuja nayo. Na ndiposa mara nyingi tukiwa na wapendwa wetu wakiwa wagonjwa, tukiomba Mungu awaponye, Mungu huwaponya kwa njia nyingi. Wengine huwapumzisha kabisa,
na wengine huwaponya hata wakarudia hali zao za kawaida. Kwa sababu Mungu si kama sisi wanadamu. Sisi tunafikiria vingine. Mimi kama mwanadamu, kama mtu wangu ni mgonjwa, wakati ninamuombea natarajia apone na arudie shughuli zake za kila siku. Lakini Mungu ako na njia mbili za kuponya. Anaweza ponya yule mtu mwili na arudie hizo shughuli zake kama tunavyotamani, ama ampumzishe kabisa. Na hapa ndipo ilifanyika. Huyu alikuwa anatarajia masharti ni yale yale ya kawaida. Malaika ashuke, kufanyike hili, ndiye aweze kupokea uponyaji. Kwa hivyo pia wewe, pengine jioni ya leo, umekuwa ukimngojea Mungu. Na Mungu amekuwa akikuja na akienda kwa sababu haji na ile njia unatarajia aje nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine Mungu amekuwa akikutembelea lakini si ile njia umekuwa ukitamani aje nayo. Pengine amekuwa kija na njia tofauti. Jioni ya leo, tuombe Mungu atusaidie. Atufungue macho ya kiroho na hata ya kimwili. Ili tuone lile jawabu analokuja nalo kwetu. Tusije tukawa tumekaa pale kando ya kile kisima, miaka nenda miaka rudi, kumbe Mungu anakuja akienda na majibu yetu, maana sisi tunakataa kupokea kwa sababu ya masharti ambayo tumemwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki jioni ya leo mnapoenda kutafakari hilo neno. Mungu akaweze kuwainua, Mungu akaendelee kukutana na mahitaji yenu. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishie milele. Ni jioni nyingine njema Bwana, tunarudi miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani. Tukisema ni asante Yesu kwa ajili ya neno ambalo tumesikia jioni hii ya leo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Bwana akaendelee kunena nasi mahali popote ambapo tutakuwa, akaendelee kuwa msaada wetu. Asante kwa sababu umetukumbusha jioni ya leo ya kwamba Bwana njia zako si kama njia za wanadamu. Nawe Bwana tunapokuomba unakuja na njia nyingi. Tusaidie Bwana tusije tukao tunakosa kupokea miujiza yetu kwa sababu ya masharti tuliyokuwekea. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu ambao wamekuwa kitufuatilia katika mtandao. Asante hata kwa ajili ya wale uliweza kupatia nafasi wakaweza kuja kushiriki nasi katika kanisa hili la ACK St. Matthews. Bwana tunakushukuru na naomba ukakutane na mahitaji ya kila mmoja wao Bwana. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru maana unapotuona tukipotea Bwana unatukemea kwa njia nyingi ili tukapate kukurudia. Jioni ya leo umetukemea kupitia kwa neno lako. Tunaomba Bwana ukaendelee kusimama pamoja nasi na ukaendelee kututendea kulingana na mapenzi yako. Kwani ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana Wini kwa neno la leo jioni. Kristo yuko karibu. Jibu ni je, unataka kuponya? Tuache masharti. Tuseme tu ndio na tutapata uponyaji. Na kwa baraka zetu za jioni ama benediction, nitamuita vika wetu Reverend Komu ili aje atupatie baraka za jioni. Karibu Reverend. Tunashukuru sana kwa sababu ya wale wote wameungana nasi na wale wote wametufuata. Mungu wetu awabariki. Tuasidi kufunzana neno la Mungu katika Jumatano. Tuasidi kuomba ya kwamba hii ni wakati mwema, hasa kati ya wiki, kuungana, kusali. Na ni vizuri kutenga wakati huu wa risali moja, na ili Mungu akanene nasi tukarete maombi yetu na shukurani zetu kwake. Kwa hivyo Mungu wetu awape jioni jema. Tuonane Jumatano ijayo, lakini kabla hayo tuna Sunday ambao kwa familia St. Matthews ni Sunday yetu ya kushukuru. Ni kwa sababu ya miezi sita ambayo imepita. Najua ya kwamba Mungu atasidi kutubariki tujitayarisha kuja kurudishia Mungu wetu shukrani. Baba, ni asante kwa sababu ya kuwa nasi, kunena nasi mfano wa fame. Kristo mwema, umetukumbusha Baba wa mbinguni ya kwamba tusitarajie uje kwa njia moja, bali Yesu una njia nyingi za kuja
Baba kujibu maombi yetu hata kupokea shukrani zetu. Wewe ni Mungu na ufanani na mwanadamu. Baba ni asante Kristo uliponya yule mgonjwa ambaye alikaa miaka mingi baba wa biguni katika ile kizima mfame. Baba wa biguni kuna wengi wamefinyika, kuna wengi wako na stress, kuna wengi wako na shida kwa doa zao, wengine wako na shida na miri yao. Baba ninawakabidhi kwako. Ni kuombea kwamba kupitia hili neno baba wa biguni, baba ukatukoboe katika jina la Yesu Kristo, ukawainue baba, ukawasamehe baba wa biguni, ukawaponye baba wengine nafsi zao, miri yao, mfamo wa fame baba, ili wakaendelee na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wengi wamekuwa baba wa biguni na vikwaso baribari. Baba wa biguni naomba ya kwamba wajue ya leo ya kwamba tuweke baba wa biguni vikwaso kando, na baba wa biguni kwa imani tukutazame, tukuite baba wa biguni, na ili baba wa biguni ukapate kutuponya. Asante kwa mnajua siku ya leo, ukambariki kiongozi, ukambariki wale watu wameingia kanisani, ukawabariki wale watufuata, ukawabariki mfame katika jina la Yesu Kristo. Uishimire tukiondoka mahali hapa, naomba Yakobo baraka ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu iende nasi, iwe nasi hadi tukutane tena. Na tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Na kwanza tuseme amen. Thank you. Asante sana Reverend Komu. Na kwa kumalizia ili tutoke tuende nyumbani, tutaimba wimbo wa 288 cha kutumaini sina. Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima. Yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikitwa ukumbuni, roho nini na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
unastahili. Unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa. Sifa zetu Bwana, unastahili. Hakuna mwingine mwingine.